Mimi nimekuwa tarehe 21 kuamka kwa ploti yangu, nikapata wameniibia, wamepumua nyumba mbili. Nyumba ya kwanza wamepepa ndani TV na sola na mawe yake. Nyumba ya pili wamepepa mattress peke yake, na mtu amesakanya sasa ametafuta ndani kama kuchukua tu kitu, lakini mattress peke yake. Na nikaenda ndani mbele ya polisi nitakuwa nisaidie, wakaniambia tutakuja kuona. Sasa bila nimeona hii takitare wetu, ninashukuru sana takitare kama unaweza kunisaidia. Ninavenda ile mtu alipomua kwangu nyuki kue kwa yeye. Nilikuwa natoka kanisani na kufika hapo kwa daraja hapo mbele, nikaona huyu kijana alikuwa anakuja. Na kwa umbali nilikuwa kwa pikipiki, nikaona anang'ang'ana kufanya hivi nyuki kuzingoa. Hey, nikafikiria nyuki ziko within, nikaanza kuinama kwa pikipiki. Ndio baadaye nikaona watu wanatokea, wingi wa watu, kila mtu anasema huyu ni mwizi. Nikasimamisha pikipiki, nikaanza kumwangalia. Akakuja kwanza, nikashtuka, akanipita. Vile watu walikuwa wanaendelea kitoka ngambo hiyo nyingine ya daraja wakikuja, ikabidi nibadilishe pikipiki. Nikasema pengine mwaka jana wakati kama huu duka yangu ilivunjwa na ikabebwa kila kitu. Na nikasema pengine huyu kijana anaweza kuwa anayapeleka hao watu penye vitu zingine ziko, naweza nikapata vitu zangu. Ilinibidi nibadilishe njia, nianze kufuata. Nikasema maybe ninaweza ona vitu zangu ambazo zilipotea. Na ndio nimekuja mpaka hapa nikifuata, si kwa sababu nilikuwa nataka entertainment, nilikuwa nataka nione pengine naweza ona chombo changu chochote, maana walinibeba 1300 mwaka jana Novemba. Na nimefika hapa, nimeona daktari. Na huyu daktari kama ana hiyo uwezo, tafadhali saidia watu wa mji huu na saidia watu wa eneo hili, sababu wizi imekuwa kali. Hata nyinyi wenyewe mmeona serikali inasimama kando, pia wanataka waone vile nyuki inafanana.